Furahi sana kwa mimi kuona nyinyi, kwa sababu wale wako raia wataniona kweli nimerekebika. Kwa sababu sana sana nilikuwa nasema hata nikitoka, mtu ya kwanza kuona ni mlalamishi, ni muombe msamaha atanisamehe. Mimi nia yangu kuweka kazi, alafu nianze kufundisha vijana wale wadogo, ndio akijua kazi mimi nitamwandika na hata ajihusisha. Ni mbaya sana kwa sababu kutoka niingia hapa ni Mungu tu, kwa sababu jera si lazima ukuje umalize miaka 20 na utoke, kwa sababu iko shughuli huwezi shughulikiwa. Sisi tumemkaribisha na roho safi, na hata watu wa area mnaona ni wengi wa ambao walikuwa wamempenda na mpaka sasa wanampenda. Kwa hivyo sisi tumemkaribisha na roho moja bila kurudi nyuma ama nini. Yeye alikuwa kiongozi wa hii familia, na vile amekuja mimi najua familia bado itaendelea ikiwa sawa.